Munini wa ngavana kauntini ya Masaku Francis Mwangangi niwaweta mumbuge wa kiliombunge cha Mavoko Patrick Makau ndakona kivila cha ungavana kumana na kila ukuweta ta uteti wake utena uwuo kana propaganda wa kumukita Wavinya Mwangangi weta ndeto ila itembi kithiesi ya kumuvua ngavana Wavinya ndeto siye vosi ya oyumituki ila imokone siye ungavana Wavinya na ulusa ni wa milioni miongwe tano tasithi ito yuma kuimutethe siya wavakuveika na pie wa muyumbe Makau ainene angangani ikombe ya tamu Mwangangi ya weta kivila cha ungavana mwaka ni wa 2032 takika sioka isione isia idhiyo ilani iata masinga mwala kana kathiyani Ben Musao ni watumba nisia mauvo. Ainene ata dhini kimaita madhiko otu ini wangangani kombe ya tamasaku. Mwangangi ya weta ni undute wa kutai ya kuona mumbunge Patrick Makau ndesa uteti wa uvungu wa kumukita gavana Wavinya Ndeti. Kuwa yongelata ate unduwa ili iteni kuithaya ili maumite nyumbe mwe. Edhingi atongo yaani ni uniti boe. Nungu kuwata kibila kuisila kuenda kudifei mundu. Hizo njine na kama na niwe so furious. Ambia edwe kotini na mwenye isi hito hawa kotini. Teitonga babe nende. Now, I think timbeti a little bit sober. Nataka takozi uwe nanzio, mutemba ndezo kwa takibila ni kwa nangai gavana Wavinya. Ningi ni ibana nipo. Tunaimu mbungeni ze kapasite yake na imu ize yakwa. Na iti uji ukani, iti ya gavana anu kumena kwa juma anu kwa bati vya. Nonu there is, saingi musia zesi luka zise si lumu ikuni, tonu ikuni luka zise, ay, musia una uwe mundume ndi. Nipo, nabala newe siyo atala kaingi, nipuni toki tuminipo. Utapambana proba kwa hapo. Mwangangi ya weta ndeto itembe kithisi ya udhuku mwangi hapa na Wavinya Ndeti. Ile sithi ito imo kona ni na ulusa ni sivo siya oyumi tuki. Ile inamo kona na siya na ulusa ni wa milioni miongo etano. Tasithi ito imo kuyumutethe siya wavakuvi wa moyumbe oyu. Hapa na waituku itina. Nuna umyeba, Ndeti in an official business with the rest of the governors and national government officials to London. Na in the same adhi aendete ato ya mwana wake school. Na while she was there on a terminated government business, we got surprised all of us. Kwe wane mkwato London ya ena ambewa ngini maana zanda tuna miyango mwanza. Million maana zanda tuna miyango mwanza. And I looked at it. Wale ya ni ambewa na tasine mambe, tita ngumana ita ugeende. But tamundumi takatika national government, bewa nana wakakatika counties, I decided to find out from the national government, what is happening? Aneo hiyo ni siyasa yemi yao. Nakili lili ya nona munduweba, na wange jagoko, na niwa monster among the umbrella in kima neni siku manokaba. Andu meyaki ndo ikika, governor mbuzi kwa kiki nani, sijui ESCC ni yosa milioni miangwetano na, I think the majority of the people to learn. Now, to make matters worse, Munduro to meet that post is the same person who to meet Silusia Governor London. How do I see Oingi Mwangangi ni waweta kivila cha ungavana mwaka ni wa 2032. Itino ungavana Wavinya Ndeti kumina ibinda yake. Takika sioka isio ni siya idhioje voyata. Masinga mwala kana kadhiani. Gavana Wavinya minata mwaka wa mbele na wakele. Te yumia sisa wa mundu, teke kia mbrada wa mundu. Pano vya nwangi ya somu? Pano, no way. Kuhu, hii mundu inasindu hii unwe ndo ndipe imu sisa hake. Nyo munde taika deputy governor wa Masaku ni mbrada wa kwa, kana isi sisa wa kwa. Kibila jini tuwe ya nanzi ya sionde ukezi ya hii. Jiti kilo ndungi wapen in between. Lakini tuke hicho oneka. There is no way. Ningi ya tatelete kule tina kunye singi beto na nungi tuko na inge mpinge. Tatelete bade. Haa bana. Na umea inu nungi ya kuhe urono mwebaa inge. Timune nga kibila twice na ya kai utauka. Umea la mumete yulu ya simani ya sibama za kukutiu. Mwina kibila ndisi mwina dinamo. Mwina karuka juu. Tini, you are very much unsettled. Na itukuwe theode, masinga ya tamwa la kathiyane, we are okay. Sisi ya tona shida, we have a government in place. Vilingi wa Mavomu Tongoi TV.
Nye nita wa Ben Mosau.